إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. فيا عباد الله، يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسوله idha da'akum lima yuhyikum. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allahu subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salama kipenzi chake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na yusia nafsi yangu cha Mungu, lidhalika na kusieni katika hilo la kumcha Allahu subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala asema katika Qur'ani tukufu: enyi mlioamini, mjibisheni Allahu subhanahu wa ta'ala, muitikieni Allahu subhanahu wa ta'ala pamoja na mtume wake, idha da'akum lima yuhyikum, watakapokuiteni kwa lenye uhai juu yenu. Ndugu zangu katika imani, jaa Ramadhanun wa madha, Ramadhani imekuja na imeondoka Ramadhani. Wa atal Eid wa inqala, Idi nayo inakuja na inqala itaondoka. Wa hadhihi sunnatullahi fi khalqihi, na hii ndiyo sunna ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa viumbe wake. Likulli shay'in iqbalun wa idbar, kila kitu katika hii dunia kina kuingia kwake na kutoka kwake. Wa bidayatun wa nihaya, lakini vile vile kila kitu katika hii dunia kina kuanza kwake na kuisha kwake. Wa hayatun wa mautu, kuna uhai vile vile kuna mauti. Wa hadhihi sunnatullahi fil khalqi, na hii ndiyo sunna ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa viumbe wake. Likulli shay'in idha ma tamma nuqsan, kila kitu kikitimia katika hii dunia ndipo kupungua kwake kunakuja. Fala yaghurru bitubil aishi insan, hivyo mwanadamu anatakiwa kuwa makini mno, asidanganyike na maisha mazuri anayoishi katika hii dunia. Hiya al-umuru kama shahadataha duwalun, haya ni mambo ambayo ni ya kawaida sana, mambo ambayo yalipatwa kushuhudiwa na nchi mbalimbali. Man sarrahu zamanun, mwenye kufurahishwa na zama katika hii dunia, saatuhu azmanun, huja zama nyingine zikamkera. Aliyefurahi jana alikuwa katika zama za furaha, kwa hivyo uenda leo yupo katika zama za kukereka, kwa sababu hii ndiyo sunna ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa viumbe wake. Wa hadhihi daru la tubki ala ahadin, na hii nyumba ya dunia haitambakisha yeyote katika waja wake Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yadumu ala halin laha shanun, na mwanadamu hawezi kudumu katika hali moja. Allah akikupa neema ya furaha atakutaini vile vile katika upande wa huzuni.
Kwa nini tunazungumza haya maneno ndugu zangu katika imani? Tunazungumza haya maneno kupitia neno la Allah subhanahu wa ta'ala katika suratul Kahfi. Anampa maelekezo mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anamwambia wadrib lahum mathala alhayati dunya, wapigie mfano au umma wako, wapigie mfano hao waja wangu, mfano wao wa maisha yao ya kidunia ni sawa na maji ambayo ni ya mvua yalionyesha kutoka mbinguni, fakhtalata bihi nabatul ardh, yale maji yalivyoteremka kutoka mbinguni yakapita katika ardhi zilizokuwa kame, zile ardhi ikawa imemea mimea ndani yake. Kwa hiyo kila yeyote katika waja wa Allah subhanahu wa ta'ala akitizama baada ya kuwa mvua imenyesha na mimea kuwa imeota katika ardhi, bila shaka ikawa kutizama, kila anayetizama anaona kijani kibichi, ikawa ni sura ambayo imeipamba dunia na ni sura ambayo yavutia katika macho ya mwanadamu. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akaendelea kuzungumza katika hii aya, fa asbaha hashiman tadhuruhu riyahu wa kana Allahu ala kulli shay'in muqtadira. Baada kwa ile mimea ikawa ni ya kijani kibichi, inajenga sura nzuri, ikapita muda mfupi sana ikawa ile mimea ni yabisan, imenyauka na majani yake yakawa yanapeperushwa na upepo. Wa kana Allahu ala kulli shay'in muqtadira. Nini munasaba wa aya hii ndugu zangu katika imani? Nachokiona katika haya maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala ni kwamba mwanadamu amepewa fursa fupi sana ya kutengeneza akhira yake iliyokuwa bora. Aya hii inayalinganisha maisha ya mwanadamu kwamba ni mafupi mno, kiasi cha kuota mmea kwa muda mfupi kisha ule mmea ukanyauka. Kwa hiyo Ramadhani kuja kwa haraka na ikaondoka kwa haraka, hii ni sehemu kwamba wewe wapungua katika umri wako na upo katika mazingira ya kunyauka. Ndugu zangu katika imani, kupitia maneno haya, hutuba yetu ya leo kwa mukhtasari sana tutazungumza hayataka fursa. Uhai wako uliokuwa nao leo ndiyo fursa yako ya kuitengeneza akhira yako. Kwa hiyo lijenge hili na uliweke katika nafsi yako ya kuwa hayataka fursa, uhai wako ndiyo fursa yako, kwa sababu tayari ashatoa tambihi Allah subhanahu wa ta'ala juu ya waja wake. Anasema Allah tabaraka wa ta'ala, likulli shay'in likulli naba'in mustaqarrun wa sawfa ta'lamun. Mipango yote ya mwanadamu, habari zote alizokuwa nazo mwanadamu, harakati zote alizokuwa nazo mwanadamu katika hii dunia, mustaqarrun, itafika wakati itatulia, zitatulizana, wa sawfa ta'lamun, na mwanadamu atakuja kujua. Na watajua wenye kujua wakati gani? Atajua mwenye kujua ndugu yangu katika imani, wakati ambapo atakuwa ameakilishwa katika ukumbi wa kutolewa roho. Asema al-Imamu Qurtubi, hadhihi al-ayatu karimatun, aya hii tukufu, swarihatun, iko wazi, ala anna kulla shay'in biqada'i llahi wa qadarihi, kwamba kila kitu hutimia kwa kadhaa ya Allah na kadari zake. Wa anna al-umura marhunatun biawqati, mipango yote na harakati za mwanadamu vimefanywa kuwa ni rehani. Wakati ukifika mwenye haki yake atachukua, ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo hayataka fursa, uhai wako ndio fursa yako ya kuitengeneza akhira yako iliyokuwa bora kabisa. Ndugu zangu katika imani, tarahalta ya shahra siyami bisawmina. Katika masikitiko makubwa, maswahaba na wengi katika watu waliokuwa wema walikuwa wakiwa na huzuni wakati ikiondoka Ramadhani, ikawapelekea mpaka kuzungumza haya maneno kwamba umesafiri ewe mwezi wa funga, umeondoka na funga zetu.
Waqad kuntu anwaran bikulli makanin, hali ya kuwa wakati ulipokuwepo Ramadhani nilikuwa ni mwenye kung'ara na nikangazia kila pahala. La infaniyati ayyamu kazuhuru baghtatan, ikiwa wewe mwezi wa Ramadhani umeondoka kwa haraka namna hii, na ikiwa masiku yako ya kung'ara yameisha kwa haraka namna hii, famal huznu min qalbi alayka bifani, huzuni yangu katika nafsi yangu juu yako haitakuwa ni yenye kuisha kamwe, kwa maana nitakumbuka zile sururi ambazo zilikuwa zikipatikana ndani ya mwezi wa Ramadhani ukiwepo. Nitakumbuka ile namna tulivyokuwa tukijipinda katika visimamo mbalimbali. Nitakumbuka khairati zote zinazopatikana ndani ya mwezi wa Ramadhani, lakini huzuni yangu haitakuwa ni yenye kuisha kamwe. Ndugu zangu katika imani, baadhi ya salafi ridwanullahi alaihim kanu yad'una Allah sittata shahr, walikuwa wakimuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa kipindi cha miezi sita. Wao wanamuomba Allah subhanahu wa ta'ala ayubalighahum shahra Ramadhan, ili awafikishe ndani ya mwezi wa Ramadhani. Kwa nini wanatumia fursa miezi sita kumwomba Allah wafikishe ndani ya mwezi wa Ramadhani? Kwa sababu mwezi wa Ramadhani ni mwezi ambao una fursa nyingi, fursa ambazo hazipatikani katika miezi ya kawaida. Kwa hiyo kwa kuamini na kuadhimisha ukubwa mwezi wa Ramadhani, walikuwa wakimuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa kipindi cha miezi sita Allah wafikishe salama katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Thumma yad'una Allah sittata ashhurin, kisha wakimuomba Allah subhanahu wa ta'ala baada ya Ramadhani kuisha, wakamuomba tena Allah subhanahu wa ta'ala kwa kipindi cha miezi sita, ayatakabbalahu minhum, ili Allah awakubalie visimamo vyao mbalimbali walivyosimama ndani ya mwezi wa Ramadhani, ili Allah awakubalie funga zao walizofunga ndani ya mwezi wa Ramadhani, ili Allah awakubalie visomo vyao walivyosoma ndani ya mwezi wa Ramadhani. Ikapelekea hali hii wanasimama kwa kipindi cha miezi sita wakimuomba Allah subhanahu wa ta'ala ayatakabbalahu minhum, ili awakubalie ibada zao na funga zao walizotekeleza ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lidhalika qala sallallahu alayhi wasallam, man sama Ramadhan imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Wa qala Umar ibn Abdul Aziz naye alikuwa akizungumza maneno haya akiwaambia watu, ayuha nnasu, enyi watu, innakum sumtum lillahi 30 yawman, kwa hakika nyinyi mmefunga siku 30 kwa ajili ya Allahu subhanahu wa ta'ala. Mkafunga siku 30, wa kumtum 30 yawman, na mkasimama visimamo mbalimbali kwa kipindi cha siku 30, wa kharajtumul yawma, na mmetoka hivi leo. Kwa maana haya ni maneno Umar ibn Abdul Aziz alikuwa akiyazungumza kuambia watu katika siku ya Idi, kwa sababu ni siku ambayo Ramadhani imeondoka. Kwa hiyo anawaambia waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa hakika nyinyi waja wa Allah mmefunga Ramadhani kwa kipindi cha siku 30, kisha mkasimama visimamo mbalimbali kwa hicho kipindi cha hizo siku, wa kharajtumul yawm, na leo mmetoka ndani ya mwezi wa Ramadhani, tatlubuna min Allahi ayatakabbala minhum, lengo la kufanya hayo ni mkutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Lengo la kufanya hayo ni kutafuta Allah subhanahu wa ta'ala awakubalie ibada zenu mlizozitenda. Suala ni je, mmekubaliwa funga zenu? Mmekubaliwa visimamo vyenu? Mmekubaliwa ibada zenu? Maswahaba ridwanullahi alaihim walivyokuwa wakifika katika kufikiria haya majambo, walikuwa wakilia na wakidhihirisha huzuni, kwa sababu sikitiko la mja ni atende alichoamrishwa kutenda, kisha asilipe kutokamana na alichokitenda, pengine akutenda kwa usahihi, ikawa ni majambo ambayo yanawaumiza. Ayuhal muslim,
Ndugu zangu katika imani, rawa an Khuzaimata anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, imepokelewa kwa Khuzaima kwamba dhata yaumin min al-ayami, siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam saida ala al-mimbar, alipanda katika mimbari yake Mtume, kisha katika kupanda kwake mimbarini akasema amin, thumma amin, thumma amin. Baada dhalika akazungumza na umma kama ilivyokuwa ada yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada dhalika maswahaba wakamuuliza, ya Rasulullah, tulikusikia ukizungumza amin mara 3, ni jambo gani ambalo lilikuwa pengine linaongezeka katika wahi wake? Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakati nikipanda mimbarini alikuja Jibril akaniambia, raghima anfu rajul, ameangamia mtu, ametoka patupu, amekhasirika, man adraka ramadhanu falam yughfar lahu, aliyepata bahati ya kudiriki mwezi mtukufu wa Ramadhani na Ramadhani ikawa imeisha hali ya kuwa hakusamehewa, huyu mtu ameangamia, amekhasirika, ametoka patupu. Qultu amin, yani thabata Allahu qawlika, nikasema kumwambia Jibril amin, kwa maana Allah ayathibitishe maneno yako, ni kweli mtu wa namna hii amekhasirika. Hii ni hadithi ambayo inatuonesha uzito na kheri ambazo zinapatikana ndani ya mwezi wa Ramadhani. Ni hadithi ambayo inatukokoteza ni kwa namna gani tunatakiwa kuiadhimisha siku ambayo tumepata bahati ya kuidiriki. Kisha akaniambia, amekhasirika mtu ambaye amepata bahati ya kuwadiriki wazee wake, kisha hao wazee wake ikawa si sababu ya yeye kuingia katika pepo. Qultu amin, nikasema amin. Ndugu zangu katika imani, hakuna asiyetambua na asiyejua ni kwa namna gani Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kutaka atimiziwe haja zake akatuhimiza katika hilo la kurafikana vizuri na wazee wetu. Kwenye neno lake tukufu katika suratu Israil anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wa qala rabbuka alla ta'budu illa iyyahu, amehukumu Mola wako mlezi ya kuwa asiabudiwe yeyote isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa bil walidaini ihsan, na mwafanyie wema wazazi wawili, imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma au kilahuma fala takul lahuma ufi wala tanharuhuma wa qul lahuma qawlan karima. Haya ni maneno ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anathibitisha katika kitabu chake kitukufu. Mwisho katika huu si akasema wakhfidh lahuma janaha dhulli min arrahma, kuwa na tabia kuangushia bawa la huruma wazee wako wawili, wa qur rabbi rahamuhuma kama rabbayani sughaira, waombe kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ukimwambia Allah na ukimtaka Allah msaada, wahurumie wazee wangu kama walivyonihurumia nikiwa mtoto mdogo. Kwa hiyo Jibril alivyomwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba amekhasirika na yule ambaye amepata bahati ya kuishi na wazee wake, lakini wazee wake hawakuwa ni sababu yake yeye kuingia katika pepo. Qultu amin, bimaana thabata Allahu qawlika. Ndugu zangu katika imani, tukiwa katika mada yetu ya leo, kutokamana na wakati kwenda kwa haraka, kwa namna masiku yanavyokimbia, namna gani Ramadhani inavyoondoka, hayataka fursa, uhai wako uliokuwa nao hivi sasa ndio fursa yako ya kutengeneza yale ambayo yatakayokuokoa na adhabu ya Allahu subhanahu wa ta'ala. Tuwatizame maswahaba namna gani walivyokuwa pindi walivyothibitisha kuona kwamba ni kwa namna gani Ramadhani inaondoka. Asema kana ba'du salaf, walikuwa baadhi ya masalafi, yadhharu alhuzna yawmul eid, wakidhihirisha huzuni siku ya Idi, fayuqalu lahum, kuseme kuambia wale wenye huzuni, innahu yawmul farhi was-surur, hakika leo ni siku ya furaha na tabasamu, leo ni siku ya watu kufurahi, lakini mbona nyinyi mna huzuni na mthibitishi hiyo furaha ambayo yapatikana katika siku ya Idi? Aseme kuambia aliyeambiwa, fayaqulu, aseme au aseme, sadaqtum, mmesema kweli, walakinni abdun, lakini mimi ni mja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Amarani maulaya
ameniamrisha Mola wangu mlezi an a'mala lahu amalun, nimtende yeye amali zilizokuwa njema, fala adri, sijui aqbilaha Allahu minni am la, sijui kama Allah amenikubalia amali zangu nilizotenda ndani ya mwezi wa Ramadhani au Allah amekuwa ni mwenye kuzikataa. Asema Hasan, anna Allah tabaraka wa taala, hakika Allah subhanahu wa taala jaala shahra ramadhanan, ameujalia mwezi mtukufu wa Ramadhani, li khalqihi, kwa viumbe wake, yastabiquna fihi bitaatihi, kwa kule kushindana katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Yani moja ya faida ambazo Allah kazijalia kwetu sisi tuliopata kudiriki mwezi mtukufu wa Ramadhani, kaufanya mwezi wa Ramadhani kwa viumbe wake kuwa ni mwezi ambao ni mkubwa zaidi, akauadhimisha Allah subhanahu wa ta'ala. Yastabiquna fihi bitaatihi, wanashindana ndani yake huo mwezi waja wake Allah katika kumtii Allah, ila marulatihi, katika kuzitafuta radhi zake Allah subhanahu wa ta'ala. Fasabaka qaumun fafazu, wakashindana watu katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, fafazu, wakafaulu katika kushindana kwao. Sasa ndugu yangu katika imani, tunavyozungumza maneno haya, jiulize katika nafsi yako, wewe umefunga vipi Ramadhani kana kwamba hauna mashaka kwamba Ramadhani yako itapita moja kwa moja na kukubaliwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Umeshindana kwa jambo gani wewe katika kujibidiisha kwenye kumtii Allah subhanahu wa ta'ala? Watu wakashindana katika huu mwezi wa Ramadhani katika kuzifuatia radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Fasabaka qaumun fafazu, wakashindana watu na wakafaulu. Watakhallafa qaumun fakhabu, lakini wapo waliokhalifu na wakatoka patupu. Wakacheza waliocheza katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, hatimaye Ramadhani imeondoka, hawana walichokichuma ndani ya huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Fala ajab, la kustaajabisha, minal laibi dhahikin, ni kwa yule ambaye anacheza katika huu mwezi wa Ramadhani, tena huku anacheza akicheka, fil yawmi alladhi, katika siku ambayo yafuzu fihi almuhsinin, wanafaulu waja wa Allah, waja wake waliokuwa wema, wayahsiru fihi almubtilun, na wanapata hasara wenye batili ambao walikwenda kinyume na maamrisho ya Allahu subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, i'lamu ayuha nnas, tambua ewe ndugu yangu katika imani, hayataka fursa, uhai wako ndiyo fursa yako. Kwa sababu tumeona mwanzoni mwa hutuba yetu Allah subhanahu wa ta'ala anapiga mfano wa maisha ya mwanadamu katika hii dunia kwamba ni mafupi mno, kiasi cha kwamba ni mfano wa mvua iliyonyesha kutoka mbinguni ikapita katika ardhi zilizokuwa kame, ikamea mimea kwa muda mchache, ile mimea ikawa ni yabis, kisha ikawa majani yake yanapulizwa katika kunyauka kwake, yanapulizwa na upepo. Wa kana Allahu ala kulli shay'in muqtadira. Ayuha almuslim, ndugu zangu katika imani, tumuombe Allahu subhanahu wa ta'ala ayathibitishe maneno yake katika vifua vyetu sisi na wazazi wetu na vizazi vyetu, na atujalie firdausi ya juu. Fastaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, wa ba'd. Ndugu zangu katika imani, tukiwa katika mwendelezo wa hutuba yetu ya leo, mada yetu katika hutuba yetu ya leo, uhai wako ndiyo fursa yako. Leo upo na upo katika uhai, upo vile vile una afya ya kutosha, hujui pengine kesho linaweza likakupata jambo gani. Asema ndugu zangu katika imani mwenye kusema ad-dunya thalathatu ayamin, dunia ni siku tatu. Dunia ni siku tatu ndugu yangu katika imani. Kwa hiyo kama dunia ni siku tatu, angalia mazingira wewe ndugu yangu katika imani ya kukufanya uweze kutengeneza amali nzuri ambazo ziwe dhamana yako mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Asema siku ya kwanza katika hii dunia, al-ams, ni jana, ishnahu, tulioishi hiyo jana, qad madha bima fihi,
imepita hiyo jana na ikapita na yaliyokuwemo ndani yake, wala yauda, lakini hiyo jana haiwezi kurudi. Hapa tunakumbuka maneno ya Hasan al-Basri alivyomfananisha mwanadamu na masiku kwa kusema, innama anta ayyamun, hakika wewe mwanadamu mfano wako ni sawa na masiku. Kullama dhahaba yaumun, kila siku inapoondoka, dhahaba ba'dhuka, elewa kwamba wewe wapungua sehemu katika umri wako. Kwa hiyo jana tuliishi jana, lakini hiyo jana tuliyoishi imeondoka na imeisha zake jana, wala yauda, haiwezi kurudi jana. Kwa hiyo wewe uliyefanya mchezo katika kutengeneza maisha yako ya dunia na akhera, hiyo fursa ya jana imekupita na huwezi kukutana na siku kama ya jana. Asema siku ya pili katika hii dunia, wal yaum, na leo, hii ndio siku ya pili. Naishuhu, tunaishi katika hii siku ya leo, tumepata bahati ya kuishi katika hii siku ya leo. Ni wangapi ndugu zangu katika imani, katika waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, kanu yuridu ayudraka hadha al-yawm, walikuwa wanatamani bora wangeidiriki siku ya leo, wa akada niyya ma'al muslimin, na wakaziweka nia zao pamoja na waislamu wa kweli kwa mapenzi. Lakini kwa mapenzi Allah subhanahu wa ta'ala, fasabaqa alaihimul ajal, wakapatwa na majanga, ikikawatangulia kifo. Faidha huwa al-yammu nazilul qabru wazadahum ad-dudu fi mudhlimatil umyai, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Leo tunavyozungumza ndugu zangu katika imani, hawa watu wamekuwa ni historia, wamefungamana katika kiza kizito ndani ya kaburi, hali ya kuwa wakishambuliwa na wadudu. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, tumia fursa yako ambayo umepata bahati katika siku ya leo. Naishuhu, tunaishi siku ya leo. Yaumuka hadha, hii ndio siku yako leo. Fajtahid fihi, jitahidi kutenda yaliyokuwa mema, jitahidi kutenda yaliyokuwa ya faida. Wala yaduma, lakini tambua siku ya leo haitadumu. Hivi karibuni tumeswali alfajiri, lakini mtizama tupo katika swalatul jumaa, utasikia munada anaita swala ila asiri, baada dhalika magharibi. Hiyo ni siku tayari imeondoka. Kwa hiyo wewe jitathmini, umetengeneza mazingira gani kana kwamba siku ya leo ikiondoka hauwezi kuijutia. Hayataka fursa, uhai wako leo ndio fursa yako ndugu yangu katika imani. Kwa hiyo jitahidi kutengeneza yanayotengenezeka ndani ya siku ya leo, kwa sababu la yaduma, haiwezi kudumu hii siku ya leo. Siku ya tatu, walighadin, na siku ya kesho, la'allaka tudrikuhu, uenda ukapata bahati ya kuidiriki siku ya kesho. Wala tadri aina satakunu, lakini hujui hiyo kesho utakuwa wapi. Ndugu yangu katika imani, unaweza ukafikishwa kufika kesho, lakini ikawa kesho hiyo imefika, umepigwa pingu na pelekwa mahakamani, huna tena uhuru wa kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Au inaweza ikafika hiyo kesho ikawa wewe ndio washughulikiwa kuingizwa katika mwanandani. Au inaweza ikafika hiyo kesho ikawa wewe jina lako pengine limebadilika, hauitwi kwa jina lako, unaitwa kwa jina la maiti. Kwa sababu haya ni mambo ambayo yapo na halitolewa hikaya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wama ja'alna min qablika al-khulda afa imitta fahumul khalidun, hatukujalia kiumbe kabla yako Muhammad kuwa aishi milele. Ikiwa wewe Muhammad utakufa, hao wafasi wako ndio watabaki milele katika hii dunia. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, siku ya kesho ni ghaibia ambayo anaijua Allahu subhanahu wa ta'ala. Uenda ukapata bahati ya kufika hiyo kesho, lakini ujui ni wapi utakuwa na katika mazingira gani utakuwa. Haya anathibitisha Allahu subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake kitukufu alivyosema, wala tadri nafsun madha taksibu ghada, haijui nafsi yoyote, hakuna mwanadamu yeyote anayejua kwamba kesho atakutana na katika neema gani au katika mabala gani. Yani haijui nafsi kesho itachuma jambo gani, haijui nafsi kesho itakumbana na mambo gani katika hii dunia. Wala tadri nafsun bi ayi ardhin tamut, lakini vile vile hakuna nafsi ambayo inajua ni katika ardhi gani itakwenda kufa. Kwa ndugu zangu katika imani, leo wewe uko hai, tumia uhai wako, utengeneze uhai wako kuwa ni fursa kuitengeneza akhira yako ambayo imekuwa ni bora. Ndugu zangu katika imani,
Hivyo kama Allah subhanahu wa ta'ala anathibitisha haya kwamba kesho ni siku ambayo wewe hujui utakuwa wapi na katika mazingira gani. Sasa kila mmoja, na tukiwa katika kuagana na mwezi mtukufu wa Ramadhani, faswafih, kuwa na tabia ya kupuuza baadhi ya mambo ambayo pengine atakutoa katika ibada, kuwa na tabia ya kupuuza mambo ambayo pengine atakufanya wewe kuikosa pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na kupuuza peke yake hakutoshi, waswamih, na usamehe waliokukosea, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Qur'ani tukufu, yeyote atakayesamehe na akawa na subira, fa inna dhalika min azmi al-umur. Hili ni katika mambo makubwa mno, la mtu kuudhiwa kisha akasamehe na akasubiri akataraji malipo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hili ni katika mambo makubwa mno. Kwa hiyo puuza baadhi ya mambo katika hii dunia na usamehe waliokukosea. Wada'il khalqi lil khaliqi, na uwaache viumbe kumwachia muumba wao aliyewaumba ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Usiwe na tabia ya kuwabeba viumbe, kuwabebea chuki, ikdi, ghilli katika nafsi zako. Waache viumbe kwa sababu aliyewaumba yupo ambaye ni Allahu subhanahu wa ta'ala. Fa ana, hakika mimi, wa anta, na wewe, wa hum, na wao hao, wa nahnu, na sote kwa ujumla, rahilun, sisi tunapita katika hii dunia na kesho tutarejea katika mahkama ya Allahu subhanahu wa ta'ala. Akhtim khutubati, na hitimisha hutuba yangu ya leo ndugu zangu katika imani kwa maneno ya Hasanul Basr. Hasanul Basr anasema kwamba ma marra yawmun ala ibn adam, haipiti siku yoyote kwa mwanadamu iliyokuwa mpya isipokuwa hiyo siku qala lahu, usema kumwambia mwanadamu, yabna adam, ewe mwanadamu, inni yawmun jadidu, hakika mimi ni siku yako iliyokuwa mpya. Wa ala ma ta'mal fahiya shahidun, na elewa kwamba kila unachokitenda tenda, lakini elewa kwamba mimi nitakuwa sehemu ya ushuhuda mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa idha dhahabtu anka, lakini nikikuondokea wewe nikaenda zangu, lam arji ilaika, sitarejea tena, kwa maana hautaniona. Hivyo faqaddim ma shi'ta tajidu baina yadaika, tanguliza unachokitanguliza, elewa malipo yote utayakuta mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Haya ni maneno siku inamwambia mwanadamu, inaniambia mimi na wewe, ili tuelewe kwamba uhai uliokuwa nao hivi sasa ni fursa ambayo watakiwa kuitumia katika kutengeneza akhira yako iliyo bora. Kisha akamwambia, chelewesha katika kuchelewesha na uchelewesha, falan yauda abadan ilaika, nikiondoka siwezi kurudi kwako. Ndugu zangu katika imani, haya ni maneno ambayo siku inamwambia mwanadamu, imeniambia mimi na imekuambia wewe. Sasa kama haya ni maneno yanasema kuzungumza, siku inakuambia wewe, umejiandaa vipi pengine kuulizwa katika wakati ambao umejaliwa na Allah, kwamba umeutumia kwa ni fursa kutengeneza nini katika hii dunia. Ndugu zangu katika imani, tumombe Allah subhanahu wa ta'ala atukubalie funga zetu ambazo tumefunga ndani ya mwezi wa Ramadhani, na tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atukubalie visimamo vyetu tulivyosimama ndani ya mwezi huu mtukufu, na tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala, kwa hakika hatujui hal baada hadha siyam, hatujui kama baada ya funga tuliofunga leo kama tutapata funga nyingine, na hatujui baada ya visimamo ambavyo tumesimama katika siku ya leo kama tutapata fursa ya kusimama visimamo vingine. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma ayyidil islam wal muslimin wa dhilla shirka wal mushrikin